kenda ya dela mueni hacia cabeza. Ven kenda ya dela mueni hacia cabeza. Nalilia sula ya goñe yo ningo la negra. Natavia sia imakwa mame yeto di makone. Natokwa tanzia Kwende te makakone kwa mailo. Johnny Mutua Muteti wa Gakuku Boys Band. Yeba mwenene. Leo umefikishwa hapa kotini kwa uamuzi wa kesi yako. Johnny Mutua Muteti. Umu ndi wada doba kotini. Nika natu maneka na nuwe ida wakana kaka mweni. Kalaka zeo matupe kumi na muonza mwajitio na adhalile. Mweni. Mweni. Wina kana kaka kotini. Hii. Kaete vambe. Kuch, kuch, kuch. Hai. Nike oteka. Mweni kwa katani hata. Mweni kana kake zawada. Kala bata. Asi, kogeti tetosu. Aye, niwisi. Nana amba ukasia hai. Na imu manga manji muna. Na imu akasia hai. Na keta kala bata. Oo, oh, ninaelewa. John Mutua, Christina Mweni, and Julius Ndivo. Dige ineza vyu, sura ya kana kaa. Na bala mkona kailita John. Mutaka judge, take your right. Ni mwelewa? Jee. Johnny ni ugiena ngoze ya vi? Jee. Nina munana wa mutiso. Haya tuendele na tunaanza na macho. Tuyambia na medho. Zendivo. Yona tu medho tuwa kana katu hili hata. Tuzi hili tu ambaka otatweze. Tuwa naumbuke usisi ya mundu. Tambaka zene mbia. Wana judge, iyo weka light. Johnny nakuyo nata. Aye, pauni ne tikilatu. Kwawe saki tikila. Mbona na otavizia walea. Na ngai wakwa koe munene. Kwe ya nae ya kotinu, Johnny. Silence in court. Hapo nimeweka right. Masikio. Sizia ima tu. Mutisa weona tuili atawe. In fact, kunena ula uo. Maile mambo kutama John. Kwa wiki ya right bwana judge. Kaimo tiso na kuwisa ungeuka. Aye, ni kuwati ya ula uo. Wenda kumena mene. Right. Na migu. Wana tululu tuja ta Christina. Tuige tamba atata alama njoni. Aye, pauni ona tamu mbonea. Kondiki ya namu indi. Kwa wiki ya nusu light bwana judge. Kwa iye nusu light. Aye, mwikita kumbonea. Mbona nye ni mayo miongo itatu na eli na koka yi onajimwe? Johnny ya gana na mabuli yomo tumanu. Wana gana kia uzia wana mayo. Aye, po anajaji. Mwikita kwa na angaipinda. Onakuwa sisi ya kana kaa. Tulomo, tomatu, tomoko, kanyulu, na zinda kupa. Na itasi ya moko. Sindo sio ndesi yako. Sile siya mkunyuzi wangita. Ngombe isia ngombe. Na nzoka isia nzoka. Eti kile kanale. John itina wakona. Na kuwe maundwa suwa ondei. Onajundu naeza kwe tikila kana kani kaku. Eka ni isile nesa. We isile chau. Kwa mundo odhoa. Haya. Ine tikila. We tikila chau. We watu lile mweniko. Jininye. Nde kuenda. Amekubali. Na kwa nini amepotezea koti muda huo wote na maswali yasiyo na maana? Nisameni, ndekea hii. John Mutua Muteti, mheshimiwa, umeharibu maisha ya huyu msichana. Unataka kufungwa jela na viboko hau kumuoa mweni. John Mutua, ni wanange tabio maisha mamu yetu huyo. Wenda kwa wana ukuna iboko kana we Mutua mweni. Ni Mutua mituki muno. Wekia ibokoka na we Mutua mweni. Ni muendete muno saidi. Na nienda mali mbingi. Hitu sikali namba gila muna nga na matikwala. Sia kimo. Na ingi sia miuluka. Nienda mbune.